Asilimia kubwa ya watu wengi adui anawaotea na kuwaua katika msimu wa mafanikio. Maana katika msimu huo bidii ya kumtafuta Mungu inakufa, bidii ya kuomba inakufa, bidii ya mifungo inakufa, bidii ya kuisikia sauti ya Mungu inakufa. Wakati huo shetani anasema endelea, endelea, na wala hata aziondoe hizo baraka, zinaendelea kuja. Baadaye utaona kitu anafanya. Kama ni makanisa yao anayavuruga, kama ni huduma zao anazivuruga, chochote ambacho alikuwa amekusudia Mungu kiachia, ghafla watu wanaanza kutandikwa, wanapigwa. Si unajua baada ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinakuja kitabu cha nini? Yoshua, kama anayewavusha Israeli kuingia nchi ya nini? Baada kitabu cha Yoshua kinakuja nini? Waamuzi. Unajua tafsiri yake ni nini? Baada ya Israeli kuingia kwenye nchi ya ahadi, nchi ambazo Mungu amewapa, ndio wakati ambao walikuwa wanaasi kuliko wakati mwingine. Na Mungu walipokuwa wanamtenda Mungu dhambi, wanakosea, Mungu anafanya nini? Biblia inasema Mungu anawauza kwa Wamidian. Maadui zao wanakuwa na nguvu, wanarudi tena sifuri, wanapigwa. Mungu alishindwa tu kuwatoa kwenye nchi ya ahadi kwa sababu alimwapia Ibrahimu. Lakini kama kungekuwa hakuna kiapo cha kiagano, angewaondoa huko. Mungu alishindwa tu kuwatoa kule nchi ya ahadi. Lakini kama ingekuwa soki hapo, Mungu anachunga maagano. Anainuka mwamuzi, anawaamua miaka 80. Baada ya miaka wanakaa kwa amani, wanamwabudu Mungu wao. Akifa yule mwamuzi, wanakumbuka miungu tena. Wanarudi kwenda kufanya uchawi, waenda kufanya uaguzi, waenda kufanya tena. Mungu anasema hawa hawajanijua, wauze tena kwa mashetani. Asilimia kubwa ya waamini katika msimu wa mafanikio ndio msimu ambao adui hujivunia roho zao. Na ni kwa sababu yale mafanikio yalipokuja hawakuwa na maandalizi katika msimu huo. So Mungu anasema usije ukasahau ndani ya moyo wako, na usije ukayaacha hayo maneno yashike, yatunze moyoni mwako. Hata watoto wako wanapokuja uwakumbushe kwamba ni mkono wa Mungu aliye hai. Ninajua kuwa maskini, ninajua kutokusikilizwa, ninajua kutokufuatwa, ninajua kila kitu, lakini hivi vyote unaoviona sasa Mungu amenifikisha hapa ni mkono wa Mungu. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utaishika amri zake au sivyo. Mungu anasema unapofika katika msimu mpya, wakati huo kwenye msimu mpya, kumbuka ni mahali gani Mungu amekufikisha, na Mungu alikuwa anakupitisha ili nini. Lengo lake ni yashughulike na moyo wako. So kama utaingia kwenye msimu mpya na hujaona maeneo ambayo Mungu alikuwa anashughulika na moyo wako, that means huo msimu mpya hautakusaidia. Anasema kote kule nilikupitisha ili nikutweze, nikujaribu, niuone moyo wako. Uliomba lakini hakuna matokeo, ulifunga lakini hakuna matokeo, ulipata unabii na hakuna kilichotokea. Na sio kila unabii uliopewa ambao hujatimia Mungu akusema. So Mungu anataka ukumbuke ya kwamba kutunza moyo wako na kuangalia moyo wako usinuke. Sijui ni Wakristo wangapi wao wanakaa mahali na kujicheki kwa habari ya viburi vya uzima, hasa baada ya msimu mpya. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mikono yangu ndio ulionipatia utajiri huu. Hajasema usiongee kwa mdomo, anasema usiseme moyoni mwako. Mioyo ya watu inaongea kuliko midomo yao. Kuna saa utafika mahali moyo wako ukakwambia sasa uko salama. You just know you are in a deceptive way. Kuna saa moyo wako utakufikisha mahali ukakuonyesha kwamba you are safe, nothing wrong, everything will be fine. Ni watu wangapi wakipewa nafasi kwa uaminifu kabisa wayaseme yanayosema moyoni, sio wanaoongea mdomoni, they will speak it. Kuna mwingine hata anavyoongea sasa hivi huko ndani anasikia ametu hapo. Yaani roho yake ndio inasema hivyo, moyo wake siaondoke hapo. Asiendelee. Na ndio maana watu wa rohoni hawasikilizi maneno unayoyasema. Watu wa rohoni wanasikiliza yale yaliyo moyoni mwako. Anasema usije ukasema moyoni mwako ya kwamba ni nguvu zako. Sasa hiki huku kusema moyoni, sasa huku ndio iniko la moyo. That is a pride inside. Ukiwa unasema hivyo ndani ya moyo wako, hutakuwa na nguvu ya shukrani, kwa sababu utaona vile ulivyovifanya na sio alichokifanya Bwana. Na ili ushukuru inavyotakiwa, lazima uone alivyovifanya Bwana kuliko ulivyovifanya wewe. Kuna saa moyo wako unaweza kuonyesha kwamba sasa umeshapanda, sasa umeshabarikiwa. Kiviangalia na vipesa ulivyo navyo, unaona hamna wa kuniondoa hapa. Nisikilize, msimu mpya unaokuja, muangalie Mungu sana. Yaani jua usalama wa vyote ulivyo navyo ni Mungu uliye naye.